kipindi ni safari. Msafiri wetu ni mjasiria mali. Dereva naye atatupeleka kila mahali ili tuweze kukutana na wadau mbalimbali. Mwingine unakuta ana bustani na nyanya na bamia, pia mboga za majani. Akichuma anazunguka nazo kichwani, zikishanunuliwa faida na weka ndani. Mara kesho kutwa msingi umetanuka, anafungua kitu kama genge ya maduka. Ugumu wa maisha hatoshindwa kukabili, sa kazi kwako wewe ni kipi unachosubiri? Kuwa nasi katika kila kipindi, ukifuatilia vyema basi utafundishwa vingi. Ukitaka maendeleo na kuwa na pesa nyingi, hunda muda na kupasa kufanya. Safari japo ilikuwa ndefu na kiukweli tulichoka, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuliweza kufika salama. Tuko hapa jijini Arusha. Lengo letu ni moja tu kama wanasafari, kuweza kukufichulia vitu ambavyo vimejificha, ambavyo tunaweza kuvitumia kama ajira na kuweza kujiajiri sisi wenyewe. Kuweza kufahamu ni faida gani ambazo tunaweza kuzipata kwa kujipatia sisi wenyewe ajira binafsi. Tujiajiri basi, alafu tuweze kuzifahamu hizo ajira. Uko na mimi Maria Mtali katika kipindi hiki cha safari. Karibu mpenzi mtazamaji, tuweze kusafiri pamoja. Hali ya hewa hapa jijini Arusha ni ya baridi kiasi, lakini jua pia halikosekani, japo una sweti kidogo, hali ya kawaida ukiwepo shambani. Mkoa wa Arusha una vitu vingi sana wa kujivunia navyo, ikiwa ni pamoja na kilimo. Lakini ninajua kabisa kuna watu ambao tunamiliki ardhi, ila kwa miaka mingi sasa tumeshindwa kuitumia ardhi hiyo. Tumeacha ikizongwa na magugu, ikizongwa na misitu na vichaka kibao. Je, umefahamu kwamba tunaweza kutumia ardhi kama njia pekee ambayo inaweza kututajirisha sisi kama vijana? Namzungumzia kijana Beni Mwanyika ambaye yuko nyuma yangu. Tuweze kufahamu aliwezaje kuanza shughuli hizi za kilimo, ikiwa ni njia mojawapo ya kuelekea kutimiza ndoto zake. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na wewe uweze kufahamu jinsi gani unaweza ukafaidika. Jina langu ni Benedict Mwanyika, ni mjasiriamali wa kilimo cha aina ya horticulture. Niko based nchini Ebenezer, Arusha. Karibuni katika kipindi cha Safari TV Show. Safari yangu ya kilimo ilianza takriban mwaka mmoja na nusu uliopita. Nilikuwa mwajiriwa Dar es Salaam kwenye kampuni moja ya mambo ya digital marketing. Wakati huo nikiwa Dar es Salaam, nilikuwa nimepata shinikizo kutoka kwenye familia yangu. Walikuwa nataka nirudi nifanye masters. Na nilipoamua kuchukua maamuzi ya kuacha kazi na kufanya masters, nikaongea na wazee, nikawaeleza bwana mimi nataka nijiajiri kwa njia ya kilimo. Walishtuka. Sio wote ambao wako tayari kuona wamempeleka mtoto chuo, amepata first degree, ana kazi tayari Dar es Salaam, alafu anataka kufanya kilimo. Kwa hiyo we took it from there. Polepole wakaelewa, nikawa naelewesha kwamba sio mimi mwenyewe nitakayekuwa nashika jembe, nitafanya investment, kuna drip irrigation, kilimo kinalipa. Kuna namna moja au nyingine ambayo naweza nikafanya, yani nikapata mazao mengi zaidi, soko lipo, land ipo karibu na mjini. Kwa hiyo kuna challenges ambazo mtu mwingine wa kawaida ambao anazo, mimi sitazi face, naweza kuzivokam. Kwa hiyo kuonyesha ile commitment, wazazi wangu kwa mniambia okay, kama unataka kufanya hichi kitu na wewe ulikuwa umeajiriwa, let's see utaanzaje kwanza, utajipanga vipi. Hivyo vyote walivyo visema sounds very good on paper, hebu tuone utaanzaje. Kwa hiyo nikaanza. Sikuwa na hela nyingi kwa wakati ule, mtaji ulikuwa ujitoshelezi. Kwa hiyo nilichoanza cha kufanya kwanza, ile hela yangu nilikuwa nimesave bonus nini, savings za NSSF, nikaanza na mradi wa kuku nyumbani. Nikaukuza, nikapata kama kafikisha kama kuku 1000. Baada hapo sasa, kwa sababu malengo yangu ilikuwa ni kuinvest na kuinvest kwenye kilimo, kwenye drip lines na nini, yani fanya kilimo cha kisasa. Nikaoa ile biashara, nikaamua sasa kuchukua ile hela na kuanza kuinvest kununua drip lines. Kwa hiyo ndio ilikuwa phase ya kwanza safari yangu. Then baada hapo nikaanza sasa kutafuta, je, okay, mimi nimesomea accounting finance, kilimo kwangu ni kitu kigeni. Yes, kuna issue of capital, kuna issue ya technical know-how. Kwa hiyo nikaanza kutafuta contacts za watu ambao wanaweza kunisaidia katika safari yangu, ili siwe ngumu sana kama ambavyo ningekuwa mimi mwenyewe 100%. Kwa hiyo nika approach Taha,
nika approach kikundi kimoja cha actually it's a funded program ya kilimo ya TPP. Kwa hiyo from time nikawa nime benefit, nikaanza kujifunza kuhusu produce, usiende tu kujilimia produce kitu kinachohitajika kwa wakati ule sokoni, ili usipate challenges za kuuza. TPP kukawa kuna subsidies kwenye upande wa mbegu, mbolea na nini. Obviously haikuwa rahisi na vikuja vyote kwa mara moja. It was learning process, kwamba unaanza kutokea chini juu, kuna sehemu utaboronga, kuna sehemu utapatia. Kwa hiyo baada ile phase ya kwanza kupata zile drip lines kuzinunua, obviously sikuzinunua zote mwenyewe, lakini ilipofika same flani pia familia kwa maona okay, Ben he's really serious with what he wants to do, he knows what he's doing. Kwa hiyo wazee na yeye sasa ndo kaanza sasa kunipa hela, bwana unahitaji kitu gani, nahitaji mipira pump nini. Kwa hiyo it was a gradual process, pole pole paka nimefika hapo nilipofika. Though vision yangu kwa sasa na baadaye ni kuendelea kukua. Kukua ni nini? Kilimo cha horticulture kina challenges nyingi. Ikifanyia kwenye open field, yani wazi, challenges zipo. Manageable, lakini zinakuwepo nyingi zaidi. Kwa hiyo, kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kufanya kilimo cha kisasa, my next phase ni kuanza kuinstall greenhouses, ambazo mwishoni mwezi huu tunainstall greenhouse 4 somewhere. Kwa hiyo, it was a gradual process. Sio kila kitu nilikipata ndani ya siku moja. Tulianza hivyo kwa kuchukua maamuzi magumu kwamba I'm going to resign my job, lakini kutokana na shinikizo kwa natakiwa nifanye masters. Then kuelewesha nyumbani, bwana, yes I can go for masters any point in time, lakini kwanza I want to do this. Land iko idle pale. Acha nijaribu kujajiri kwa India. Na kwangu mimi the timing was right. Niliona what are the better age ya kufanya hicho kitu. Unavozidi kuwa mtu mzima ndo risks zinazidi kuongezeka, majukumu yanaongezeka. Kwa hiyo kwangu it was just the right time. Nashukuru familia kwa wameamua kuheshimu maamuzi yangu. Wakanisikiliza, wakaniguide. Nilipokuwa nahitaji msaada, wakawa wanaendelea kunisupport. Then kwa kupitia sasa hizi programs nyingine za kilimo ambazo ziko established kutokana na policies za nchi ama donors na nini. Nikawa naendelea kupata ile technical support, market support, pande kitu gani mda gani, fanya hivi, fanya vile. Kwa hiyo, it's not just a one man's team. Kwa hiyo, challenge ya kwanza ndo ikawa ndo hiyo, familia baada ya kukubali, challenge iliyofuatia sasa. Ni kwamba, okay, you want to do farming. Hata kama una milioni ngapi, at the end of the day utahitaji watu wa kufanya. Kwa hiyo, nikaanza sasa challenge ya pili, kwanza kwa assemble team ya watu wa kufanya nao kazi, vijana wenzangu. Yes, watu wana complain, ajira hamna na nini, lakini challenge kubwa zaidi ni kupata watu ambao watakuwa motivated enough, waamini mnachokifanya, na sio ni wanapoteza muda. Na at the end of the day uweze commit matarajio yao kama in terms of financial payments na nini na nini. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa challenge nyingine ya pili katika safari yangu. Jina langu mimi ni Barakaeli Masangwa. Na ishi Arusha na najishughulisha na shughuli za ujasiriamali hasa katika kitengo cha ukulima wa mboga mboga kwa njia ya umwagiliaji wa matone. Na nimeamua kujishughulisha na shughuli ya kilimo cha umwagiliaji baada ya kuona tatizo la ajira limekuwa ni kubwa sana. Baada ya kuhitimu shahada yangu ya kwanza nikajitahidi kutafuta ajira, lakini ilikuwa ni ngumu kupatikana. Badala ya kuendelea kupoteza muda kuendelea kupambana kutafuta ajira, na muda unazidi kwenda, uzee unakaribia, nikaona nijiingize kwenye shughuli ya kilimo cha, nilianza na kilimo cha kutegemea mvua, lakini baadaye nikaona pia kina riski kubwa sana. Baadaye nikaamua kuingia kwenye kilimo cha mboga mboga kwa njia ya umwagiliaji, na sasa nimeanza kuwekeza kidogo kwenye ujasiriamali huu wa kilimo cha umwagiliaji na nimeanza kwa kulima zao la nyanya. Changamoto kubwa ambayo hasa vijana wanayo sana, wengi wanalalamika kwa kusema kwamba hakuna mitaji. Lakini mimi naona kama ni tatizo kubwa hasa sio mitaji, lakini ni ule uthubutu wa mtu kuthubutu kufanya kitu tofauti badala ya ajira. Maana ajira sasa ni tatizo, lakini sasa kama ajira hamna, viko vitu vingi sana vinavyoweza kufanyika badala ya ajira. Na shida kubwa ambayo tuko nayo vijana wa Tanzania ni ule uthubutu wa kuweza kujikita katika shughuli nyingine hasa za kilimo.
obviously kwenye kilimo you're always the first time whenever unapopanda kitu kipya. Though sisi ni season yetu ya pili, tulifanya watermelons before, tukafanya, sasa hivi tunafanya nyanya. Kingine sasa ni kwenye kunani, yani ukishapata ile technical know-how, unajua okay, kuna data kutoka TAHA, ziko kwenye website. Wao wameanalyze trends za prices na masoko, the whole country, year round. Sasa inakuja sasa opportunity cost. What should I do, what should I not do? Kitu gani kitanilipa zaidi, kitu gani kina risk, unaona? Kwa hiyo ile technical know-how sasa inakusaidia sasa okay, ku make decision. Nitafanya 1 2 3, nitaweka crop hii hapa kwa msimu huu. Kanilipa zaidi ki design hivi. Unaona? How to go about that. Kwa hiyo unakuwa tena newbie sasa. Sawa, kuna bwana shamba, kuna nini, lakini inabidi sasa wewe mwenyewe kwa sababu resources zipo. Na una kazi nyingine umeamua kufocus kwenye hichi kitu na unataka kitu chako kiwe success story. Not kwa ajili tu ya TV or anything, lakini kwa kwewe mwenyewe, kwa sababu ukifanya vizuri at the end of the day hela ipo, unaiona, inatosheleza, naweza kujisupport, naweza kuwalipa vijana vizuri, yani shamba linajiendesha lenyewe kama lenyewe. Kwa hiyo the next stage iliyofuatia baada ya hapo ndio ikawa hiyo sasa kujiandaa na the current season, planning ahead, kujua plant population, utaingiza mimea mingapi. Changamoto kubwa ambayo naifikiria ipo kwa sasa hivi kwa wakulima wenzetu ni kwamba mtu anapoamua kulima anasema, anataja tu nimelima eka moja nyanya nini, je una mazao yanayoendana na ile eka moja, umemeet ile plant population ambayo inatakiwa kitaalamu, unaona? Kwa hiyo ni challenge ya pili. Kwa baada hapo tukaingia kwenye hiyo stage nyingine ya kuplan, na kama nilivyosema it's a teamwork, sio shamba la Ben Mwanyika, hapana. Niko na vijana wangu ambao ni marafiki zangu. Kwa hiyo tunakaa chini tunashauriana. Na pia katika ahadi nilikuwa nimewapa kwamba ninapofanya kazi na mimi nitajitahidi na yeye wajifunze. Kwa hiyo wasichukulie kwamba hii tu ni ajira, waichukulie kwamba it's a training camp. To say, ndio kuna hizo remunerations tutakazokuwa tunalipana hapa na pale nini. Lakini kikubwa zaidi ni ile knowledge. Kwa sababu kila mtu ana mashamba kwao. Ni ule ujuzi tu tunakosekana. Laiti kama watu wote wangekuwa na ule ujuzi unaotakiwa, basi tusingekuwa tunakimbilia kuajiriwa maofisini, watu wasingekuwa wanatoka Arusha naenda Dar kutafuta ajira. Kwa hiyo ni ule ujuzi. Kuna fursa nyingi sana za kilimo, lakini watu ni wachache ambao wanaweza kupata uthubutu na kuweka ule ubunifu katika shughuli za kilimo. Kama mimi nilivyoamua kufanya majaribio na sasa naona inaenda taratibu na nasogea na maisha yanaenda. Kwa vijana wenzangu, obviously kila siku tuna complain na ajira na nini. Unajua paka mtu unafika chuo ama unaenda nini, unatayarishwa kupambana na chochote duniani. Haimaanishi ulichosomea ndio utakachokuja kukifanyia kazi straight ahead. Unatakiwa niwe creative. Uwe creative, uwe na ile nani ability ya kuona opportunity. Opportunity inaweza kuwepo kwenye kilimo. Unaweza ukaamua kujiwekeza ukafanya kilimo. Sio lazima uanze na eneo kubwa sana, kwa sababu the larger the area the more the capital need. Kwa hiyo unaweza kuanza na eneo dogo tu, either kama ni kulima ama kama utaamua kufungua duka la agrovet ama nini. Yaani it all comes back to you. Opportunity uliyoiona ni ipi? Resources ambazo unazo ni zipi? Utaziwezaje kuzitumia hizo resources ambazo unazo effectively ukatoka? Kwa hiyo kwenye issue ya ajira, yaani kwanza unatakiwa uwe una an open mind, usichague kwamba mimi kazi nitakwenda kwa mkulima, kazi duni nini. Hapana, kilimo kinalipa. Yaani kinalipa kweli kweli. Kwa mfano sisi kutoka tumeanza, tumeweza, yaani naweza kusupport shamba langu vizuri na nalipa watu on time. Mimi mwenyewe najilipa, nategemea kwenda sasa kutimiza ile ndoto na mazimia familia yangu, kurudi tena kufanya masters na safari hii nitajilipia mwenyewe. Kwa hiyo ni ajira zipo. Have an open mind. Don't be picky. Yani as long at the end of the day you're able to add value, unaweza kuongeza kitu fulani katika maisha mtu fulani, na wewe mwenyewe unaweza kufaidika kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na open mind. Na alafu msikae tu kijiweni mnapigapiga tu
viungo hapa na pale Manchester United na nini. Take your time, do research, resources zip. Age ambayo tunaishi sisi sio kama ya wazee wetu. Ben ni rafiki yangu na ni mtu ambaye alinitia joto, alinitia nguvu na kuniongezea ushawishi wa kujikita zaidi katika shughuli za kilimo. Nilisoma naye huko zamani, tukapotezana, lakini baadaye tukaja tukakutana katika semina za wakulima. Nikamuuliza, akaniambia naye anafanya kilimo, na mimi nikamwambia anafanya kilimo. Basi akawa ameniongezea ile hamasa ya kufanya kilimo, na mpaka sasa hivi tuko naye, tunashirikiana bega kwa bega katika changamoto mbalimbali tunazokutana nazo. Tunasaidiana kwa mawazo na hata saa nyingine kusaidiana pesa na vitendea kazi, hivyo hivyo, ili mradi shughuli na siku ziende, na tunasaidiana kwa njia hiyo. Mtazamaji wa Safari, ule uamuzi ambao aliuchukua Bwana Ben Mwanyika ndio ambao umetufanya kuweza kukutana naye leo hii kutokana na yale mafanikio ambayo ameyapata. Tukajiunge na mtaalamu ambaye ni Likati. Atazungumzia fursa zinazopatikana kutokana na horticulture, tasnia ya mboga mboga na matunda. Mtazamaji wa Safari, kile ambacho tunakiwaza siku zote ndicho ambacho kinatutokea. Tukamsikilize mtaalamu Likati. Kwa majina mimi naitwa Likati Thomas. Professional mimi ni mtu wa mawasiliano, na hata ujasiriamali wangu mara nyingi sana kwa 80% umekaa katika masuala ya mawasiliano. Na vijana wamekuwa wakijituma sana kuanza safari ya ujasiriamali, na wakati mwingine kuchukua hatua ya kwanza. Wakasukuma hivyo hivyo na hata kufikia hatua ya mwisho kwenye mafanikio nazungumzia. Lakini wakati mwingine katika safari yao hiyo ya ujasiriamali wa kujiajiri, kujiletea maendeleo endelevu, inakutana na changamoto nyingi sana. Sasa changamoto hizo katika safari, wakati mwingine kwa wengine wenye mioyo nyepesi wanaamua kuishia njiani. Sasa wito wangu ulikuwa ni kwamba kwa watengenezaji wa sera zinazoathiri moja kwa moja ujasiriamali kwa vijana au kwa mtu yote yule, waanze kuangalia namna bora ya kutengeneza sera ambazo zinafanya kazi inayotakiwa. Waziangalie sera zile ambazo zitamtengenezea mazingira mazuri mfanyabiashara ama mjasiriamali, ili kusudi biashara yake au ujasiriamali wake ule anaoanzisha uweze kuendelea mbele. Watengeneze sera zinazoongoza tozo za kodi kwenye biashara, ili kusudi biashara iwe ya manufaa kwa wajasiriamali na isiwe biashara ya kuwafanya kila siku wanafunga maduka, biashara ya kuwafanya kila siku wanabomolewa vibanda vyao, biashara ya kuwafanya washindwe kuagiza bidhaa kwa ajili ya kuendeleza ujasiriamali wao. Kwa ujumla, mazingira ya ujasiriamali kwa mjasiriamali yoyote yule yanaathiriwa moja kwa moja na mazingira ama policies, yaani sera ambazo zinakuwa zimetengenezwa na watungaji wa sera wetu. Ni wakati mwafaka sasa kwa wawakilishi wetu wanaotuwakilisha katika utengenezaji wa sera katika vyombo husika wakalizingatia hili, kwa sababu bila mazingira bora ya biashara hatuna wajasiriamali, hatutakuwa na wawekezaji. Na tukikosa hivyo vyote, tutaishia kukaa na kuajiliwa, tunanyonywa na tutakuwa na maendeleo endelevu. Mtazamaji wa Safari, easy come, easy go. Jamani, tusipende mafanikio ya haraka. Usichoke, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kusafiri kupitia kipindi hiki cha Safari. Wasaa huu hapa ni wasaa wa burudani, na kuunganisha naye John Bosco Kamil kuweza kufahamu leo hii katika mdau tuko na nani. Karibu sana. Hello Tanzania, I'm Thais Diarra. I'm an Afro-soul singer from Mali, Switzerland and Senegal, and I'm here for Safari TV show. Yes, karibu katika Safari. Leo katika Safari, mdau wetu anatokea Uswizi, mwenye asili ya Kisenegali. Karibu, tusafiri wote. Thank you.
tatami wo ntelube mukilineti. I'm an independent artist. I started writing and singing by myself, and then I worked with other musicians to produce my album. Also, I'm working with Fred Hirschi, who's the producer, composer, and we are just many artists that came together, and we are working on the same Afrofusion music with African traditional music. So basically I'm working with people from Africa, Senegal and Mali, and also people in Switzerland and from Paris. We are 7 people and we all are working together. We are really independent, developing music. So it's not easy to start it like this, but that's how we can make the music we want to do, and that's how we make things that we love. On a quest of peace and unity, we are all like trees, yeah. Without roots, can we be free? My generation. As an independent artist, it's pretty difficult to do the promotion, because to buy a CD now, today, it's really difficult. You really need to be on internet to sell things on internet. Well, for the Tanzanian artist, I would say the most important thing is to produce yourself, your music. That means you have to be on the international level. And for that, I would also say that they have to bring out their culture, use traditional instrument from Tanzania, because that's fresh, that's new, that's something people on the other side didn't heard before. So I think to bring the culture and the tradition is really something that could work. And really to just try to produce themselves their own music, and really to work with other people and composer and other artists to make a mix of all that. But like I do is really bring this African traditional music in a mix with soul, hip-hop, reggae or whatever. I think that's really what's working right now in the world. I'm from Mali, Switzerland and Senegal. Afro soul music, and you are watching Safari TV show. Tukiwa mwisho kabisa wa kipindi chetu cha safari, lakini mwisho kwa wiki hii, wiki ijayo tutakutana tena. Nikukumbushe tu mtazamaji wa safari, kila tatizo huwa linakuwa na ufumbuzi, na kila ufumbuzi huwa ukosi njia kamwe. Hizi njia huwa zinafundishika. Asante sana kwa timu nzima ya safari, kwa sababu huwa wanafanya juhudi kubwa sana kuweza kuhakikisha mimi na wewe tunakutana kila wiki. Lakini pia asante kwa Lilo Fashion, ambao wao wanahakikisha kwamba mimi niko katika muonekano mzuri. Mhm. Sitakuwa muungwana kama sitasema asante kwako wewe mkazi wa Arusha kwa kuweza kutupokea vizuri na kutuonyesha upendo mkubwa wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana. Tulikuwa na msafiri ambaye tulikutana na kijana mwenye umri wa miaka 25, lakini anafanya vitu vikubwa sana na umeweza kuona jinsi gani ana mafanikio makubwa. Pia kwa upande wa mtaalamu tulikuwa na Likat, ambaye yeye alituambia fursa zinazopatikana kuhusiana na hot culture, tasnia ya matunda na mboga mboga. Alafu nikakuunganisha naye John Bosco Kamil kwa upande wa mdau, ukaweza kufahamu leo hii tulikuwa na nani. Sikuache hivi hivi, kwa sababu hili ndio jukumu langu. Na kuacha naye PMC na mistari 16 yenye ujumbe kwa ajili yako. Tukutane tena wiki ijayo. Asante kwa kuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, kwa sababu wewe mtazamaji ndio sababu kubwa ya sisi kuendelea kuwepo. Tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa na mimi Maria Mtandi.
Bye. Kipindi ni safari, msafiri wetu ni mjasiriamali. Dereva naye atatupeleka kila mahali ili tuweze kukutana na wadau mbalimbali. Mwingine unakuta ana bustani na nyanya na bamia, pia mboga za majani akichuma, anazunguka nazo kichwani, zikishanunuliwa faida na weka ndani. Mara kesho kutwa msingi ume...